section of Miraa farmers from Mbeere are demanding to be given a share of the 1 billion shillings allocated by the government to cushion Miraa farmers in the Mount Kenya region. The farmers say the funds should help cushion all Miraa farmers rather than a section. President Uhuru Kenyatta last week announced the boost to help Miraa farmers following a ban slapped by some European nations. Wakati Miraa ilikuja, ilitusaidia sana jumanake, tumefundisha watoto yetu kutoka primary level, college level, mpaka university level. Na ukiingia mashinani pia utakuta kulikuwa na nyumba nyingi za nyazi, lakini wakati huu nyumba zile nyingi ziko ni za mabati, za mawe na za maturuvari. Kwa hivyo Miraa imetusaidia sana sana zaidi. Ningetaka kujua kama, kwa sababu nimesikia amepeana 1 billion to the kwa wakulima wenye wa Meru. Nye, kama hiyo pesa pia sisi wakulima wa Mugukaa huku Mbeere ama Embu County ibitatufikia sisi. Sasa tungetaka hata